Usimshike kwa nguvu. Ucheze na yeye alafu nikushike mama yako aone. Aya, enda kwa buzi. Kimbia haraka, picha ikushike. Rafiki yako. Aya, kimbia kwa ng'ombe kubwa, kimbia. Paul Diri, Ochieng' atapitia kesho, wanakuja kwa matanga ingine. Ochieng', sasa unajua nikirudi uanze uanze kutengeneza hapa. Eh. Zunguka eh, usimsimamishe. Zunguka, unaangalia kamera pia. Unaangalia hapa. Unajua baba yako anaenda kuona. Sasa pita yeye hivi. Ukuje kwa huyu. Vile unakujanga. Ye unataka kucheza na yeye namna gani? Utamshika shika. Mshike kila mahali. Kwake. Kwake uko kone picha. Usimsimamishe. Aye, sasa imekutosha. Na huyu, huyu ndio rafiki yako. Enda huko bio. Enda biwa. Aswaga karibu na yeye mpige picha. Ukasimamisha kichwa yake hivi. Eh. Aya, angalia picha.